Watore yawe zibi ni watu wao wana zibi. Watu wao wana zibi walo Ulaya. Ni wana zibi. Kani wandu waume na msinze BMJ vanu wambe iso mambao vanu jasibo rahima. Riso uramru. Samsikensi humlo safihi. Moko winchi wahani muhima kamsugo. Hani mishana ya buhulu abasi. Sungo uda wandu baikabasi hata argument. Iso nyinyi mambao. Msuzwa de majimu yelao. Msuzwa de majimu nwao. Msuzwa de shaula mlao. Cha alal hakika. E kambu habulia ni mazwamana mlio Ulaya. Matendi aze mouvement. Zilio banu. Kontro azali. Nye diktature azali. Na mdoro fleshi ranzi. Ngemwe jamu isingarase mikro. Bamwe kaurongo wa. Wani mnugusona mabaltuage. Badi banunga mjua uchwa hamba. Esi mwaza oni. Shabatina mazarau. Ayengwa ranzi le 24 mars. Ranzi le 24 mars. Mambao voti za masakala. Nga mumtore yoni. Bo wakomori. Mlobo onze nga mumtore yoni. Uka nini mabeze. Nini mapahamsinda anu. Dr. Archimedes kana unshangaza. Misi mdua ushangazi wa senanga mambioni. Miko mduto nshangaza. Na wapuwento ndoa bingu banu. Sako mduto nshangaza. Adwa mbamu nshangazo na prison. Hawi ya nshangaza. Adwa nshangaza na mercenaire. Ndo. Gwondo. Mduto ka nshangaza mimi. Harmen sahangu. Yabo ilo bweze. Yabo ilo bweze. Yabonge sede lari fukwezi. Naona Salim Saadi. Na Dr. Archimedes. Kamna ujwa utawa ensi hanyu. Na nye mka ushidana na azali mwende biyo mjeza nyu Ulaya. Nye mka utawa hunu hema lene mwilwa o. Badiso ntipi angara sungo wilwa. Nye mka utawa hindi. Na bilazi mumbaki. Jamu nyibaraka. Jametro Ibrahim Ali Mzimba. Nuananya muhime mwaniye revolution. Ak. Manamme. Manamme yuka na nkonze mbili. Garanzao daula mpia. Daula ya demokrasia kweli shasi mashangaza namrambi ye namna mtoka utoa azali sisi yarjuawe namna ya utoa azali sisi lohunu abahi hawallah ezi toka utoa azali sine manda manu ya hanyu miyafanyao Genève na Marekani na imo izo sine toka utoa azali et quand même politique il y a diplomatie il y a qui les mengu il y a diplomatie à qui les mengu ngari wonao ngasashiri eni rais utolo harumansi abaha kasutolo hamizinga butotolo ne peuple c'est le peuple le pouvoir du peuple par le peuple comme na utuam kensi ulaya. Mdoma nga mtoka utowa azali ba mwende Genève. Ne peuple yo keka hule ya towa iraisi. Yo ka sur place towa iraisi. Haruma wa mjiwaezi. Sisi lori wanao na azali. Nga mambo mimi nono. Mimi de wano na nongombi. Zijirio haruma inti hangu. Mimi don lo sur place. Ranzi le 24 mars. Hata na lelo. Nlo harme arluini ya Komori. Nsubutio tihezale jila hangu tamba. Haki hauti haki. Nyonti pia mlo Ulaya motamba. Iba landini lelo edea joka urengwa ya fungwa. Iba nukatuwa magoba ni lelo. Goma goba ni lelo. Iso kamzamba au nyonti pia kamzi. Eka kamtuzaba kamzi fikirio. Asimedu wamba kwa anombana ya revolution. Kuna ujua usisosole usitehodingoni uje Ulaya. Uje udolapati no tataya. No toa wanazibui. Mimi do wanona revolution. Mimi do fanyo revolution. Kontro azali. Pour azali. Wala misi bweze la azali. Gabo zendonai. Hai kamkarari. Msido pasa mwihama bulbulu bahari mambi wa zembiza hangu. Hoi. Hibu kungaru juwa unamambe. Ekari gabili. Haini mzima. Rimambe iso yeye yafanya haruma panza la mezimia. Lahema hamiraruinu. Gari juhamba.
mtalwane masoho uwinsi wahanyu munda na nesengili mtalwane masoho mbaki iho mtavela uwinsi wahanyu mchabanu mchamdumishiha rimononi kamkaravi baba nunga bose anteseda za hanyu nyinyi mahaja hunu rajara monani amruna dunia chati mwanzani mabieni ukaya ye mrumne ulo harumensi inu nsuji ikaza wala nsuji amba mana mru ujambo wa mru utoo masuzi shaka mabwe mrumanu usimhara na wandru utura mru uondami shati ndanyi ne kanga mamba usindami ngena mche hunu nje nkemi nanyi mwambe zinu zisohenda shaho kanga mjoka utowa azaliba mfanya maandamano hobonze shamsitawe mcha iho mcha mwalala iho mdo hani mwanze mdori chinia mdori swame satena morita shoni morita mabalashi iho kekiri iiii mino ajwa ndengelelo changazaji kadotawa politisye kawo ngela vimuwa muhime munyibaraka hahimi guwano enkodo ena azali shangu iwano kistarabu hauka hahimi hamba narihadithi narirongowe mzimba hahimi wamba narihadithi narirongowe mzi wansujini ungu hatondombili wa munyibaraka wa haraza yemala mafune diktature alo harmayesi mabakara na ujwa urengwa mateka watu ne opposition ilion tsujini c'est de la bonne guerre que docteur Archimède ngoron si omji wa wela urensise aba simhaju ba ho wewe c'est de la rifure ngomji wa fumbuni uhensise belu urenge ba ho bo Salim Saadi urenge kode ya tsujini urensise munyi baraka awe mabenga mchawo ulaya kamransi yebatani emichi ya hengasija pia haini mana mkasija ngutotwa hunjibu ya kangwanzu ya njibu shana chihama andamina mnayuni ya jahime ya rongwe baishe kutoka hunji ya ukaho dingoni hati ya kusu walalo pede sha omu enache ya to jahime video suru video umono juzi watoroha wano watoroha mdu mshemi samihuli ulo maore na mana mtutu ya roha hatu abiambi misamihuli ulado mahalani hao ustarabu misamihuli hare ustarabu ya donu oihu sha omwe hatotia kushungu sisofarudhi hajai ni harenge hahimi hafanya video harigu jibu nonu eni ujoka ujibu na aje ya jibu sha tido wala alai jile mabometie ya nzi hawa na mirongo sema na minsina aja na mdu wala minajaba nuntusoma mdu